sababu ya kuiba chakula ya watu wako na njaa. Hiyo ndio mnataka. Maisha yamekuwa ngumu, si ndio? Baba alisema mnapata shilingi 6000, si ndio? Hao watu wanasema ati hao ndio at least country belongs to a few. Ati ni shareholders. Shareholders ni nyinyi. You are the shareholders and it is time now for you to demand what is yours. Kesho tuko Masaini. Kesho tuko Masaini. Na tumesema sisi wote tunasimama, we are going to change the future of this country. The president that we all recognize is none other than Amolo Odinga. So muko tayari ndio Nairobi? Muko tayari? Hebu inua mkono kama uko tayari. Haya, tukutane huko alafu mkose nilete marungu ni wachape pia nyinyi. Asante sana. Wacha niamshe. Mfuasi mkubwa wa chama cha ODM na hata sasa. Haya, sasa sikiza. Wajakoya unajua ni party leader. Simu relax. Simu relax. Unajua hii this is your struggle. Baba anasaidia sisi tu. Sasa baba ameamsha vijana. Na ndio jana alilonji kitu inaitwa MDB. Sasa mimi nataka kuita hawa MDB wakuje hapa. Ndio nyinyi muone mpate mtisho ama namna gani? Osewe bika. Kuja haraka. Sinona wako tayari? Na nyinyi mko tayari? Waje kidogo. Watu wa Bigori, muko tayari? Muko tayari? Comrades power! Comrades power! Watu wa Bigori, mnajua ya kwamba leo tuko na baba, si ni ukweli? Ni ukweli? Baba amesema tarehe 20 watu wa Bigori watoke nje twende Nairobi, lakini mheshimiwa Peter Masara amesema atakaa pamoja nasi hapa, si ni ukweli? Muko tayari kukaa na Masara mpaka Nairobi? Yote iko sawa, si ndio? Tutasimamiwa hapa na hiyo catch na kila kitu tutafanyiwa hapa na baba na mheshimiwa Ukila yako pia kwa hapo. Hebu nione mkono ya baba. Wacha nione mkono ya baba kwa Bigori. Haya, asante. Jo Bigori untie. And what Omabe? Tukune na wakaka uoni. Asanteni sana. Haya, asante. Vijana power. Power. Vijana power. Nataka niseme hivi. Kama vijana wa Migori sisi ndio huwa tunaelekea kwa maandamano, si ndio? Nataka tuseme hivi kifika tarehe 20. Vile Masara amesema kuanzia kesho sisi hatutangojea tarehe 20. Ndio sivyo? Ndio sivyo? Nataka niulize baba kitu moja. Watu wao wanaenda behind you. Sana sana kuna wabunge kutoka Migori hapa yenye walienda huko State House. Baba tafadhali, vijana tukasemaje? Waende wasiende? Waende wasiende? Baba, we are tired of people who betray you each and every time. Ya mwisho, baba nasema hivi, nilisikia